يقول حفظه الله تعالى: هل المرض دائما يبيح لصاحبه الفطرة أم هناك تفصيلا أم أن هناك تفصيلا؟ وما هي الأحكام المتعلقة بالمريض إذا أفطر؟ أنا سمع المؤلف حفظه الله تعالى: هل المرض دائما يبيح لصاحبه الفطرة؟ je maradhi daima yanahalalisha kwa mwenye hayo maradhi kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, am anna hunaka tafsilan, au kuna upambanuzi kwamba mtu akiwa na maradhi fulani basi kutahalalika kwake yeye kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, na mwingine akiwa na maradhi fulani basi haitokuwa halali kwake yeye kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Au maradhi daima yenyewe huhalalisha tu kwa yule mgonjwa kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Maadama ni mgonjwa, basi itakuwa halali kwake yeye kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. وما هي الأحكام المتعلقة بالمريض إذا أفطر؟ na ni zipi hukumu zenye kufungamana na mgonjwa pindi atakapokula katika mchana wa Ramadhani. وما هي الأحكام المتعلقة، na ni zipi hukumu zenye kufungamana bilmaridhi na mgonjwa idha aftara pindi atakapokula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. المؤلف حفظه الله تعالى في هذا السؤال katika swali hili ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza ameuliza kuhusiana na maradhi. Je, panapotajwa maradhi basi daiman abada maradhi huhalalisha kwa yule mgonjwa kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, ama kuna upambanuzi wake? Na swali la pili ameulizia kuhusiana na hukumu zenye kufungamana na mgonjwa ambaye anayekula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. الجواب: يقول حفظه الله تعالى: من المهم معرفته، miongoni mwa yaliyo ya muhimu kuyajua. من المهم معرفته، miongoni mwa yaliyo ya muhimu kuyajua. أن المريض له حالات، hakika mgonjwa ana hali zake. Huyu mgonjwa ana hali zake. Si kila mgonjwa basi kuna halalika kwake yeye kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. La hasha wa kalla, lazima kuzichunga hali zifuatazo. Kwa hivyo hapa amelijibu swali la mwanzo: halil maradu daiman yubihu li sahibihi alfitra, je maradhi daima yanahalalisha kwa mgonjwa kula katika mchana wa Ramadhani? Am hunaka tafsilan am anna hunaka tafsilan, ama kuna upambanuzi? Akajibu ya kwamba min almuhimmi ma'rifatuhu, miongoni mwa mambo muhimu kuyajua, anna almarida lahu halatun, mgonjwa ana hali. Alhalatu alula, hali ya kwanza: idha kana qad marida maradan khafifan, pindi atakapokuwa mgonjwa ameugua maradhi hafifu. Idha kana qad marida maradan khafifa, pindi atakapokuwa mgonjwa kaugua maradhi hafifu. Bihaithu la yashukku alayhi as-sawm, kwa namna ambayo haiwi nzito juu yake funga inakuwa nyepesi
kwa maana anaweza kuvumilia funga, fahadha yajibu alayhi as-sawm, huyu inawajibika juu yake funga. Funga inakuwa ni wajibu juu yake. Kwa nini? Kwa sababu la yashuqu alayhi as-sawm, haiwi nzito juu yake funga. Yutiquhu, anaiweza funga, anaweza kuvumilia kufunga, basi huyu ni wajibu juu yake kufunga. Wala yahuqqu lahu al-iftara, wala haiwi haki kwake yeye kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hakuwi haki kwake yeye kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hii ni hali ya kwanza. Alhalatu thaniya, hali ya pili katika hali ambazo zinafungamana na ugonjwa na mgonjwa pamoja na funga ya mwezi wa Ramadhani, ayakuna maridan, awe mgonjwa huyo ni mgonjwa ambaye, ayakuna maridan, awe ni mgonjwa ambaye bihaithu yashuqu alayhi as-sawm, kwa namna ambayo inakuwa nzito juu yake funga. Bihaithu yashuqu alayhi as-sawm, kwa namna ambayo inakuwa nzito juu yake funga. Yule wa mwanzo funga ni nyepesi juu yake, huyu wa pili funga ni nzito juu yake. Tunaona hawa watu ni watu wa aina mbili ambao wanatofautiana hali za kustahimili funga. Yule wa mwanzo ana uwezo wa kuistahimili funga, na huyu wa aina ya pili hawezi kuistahimili funga. Walakin hadha min al-amrad al-'aridha allati tazulu, lakini huyu mgonjwa huyu amepata maradhi miongoni mwa maradhi ambayo ni yenye kujitokeza, al-'aridha, maradhi yenye kujitokeza, allati tazulu, ambayo yanaondoka. Ni maradhi ambayo yamekuja yanamdhuru yeye kwa wakati huo, lakini baada ya muda akitumia dawa na matibabu maradhi hayo hupona na kuisha na kuondoka. Hukumu yake mtu huyu, fahadha yafturu, mtu huyu atakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Fahadha yaftur, atakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kwa hivyo atakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Thumma yaqdi al-ayyama allati aftaraha, kisha atajalipa masiku ambayo amekula katika mchana wa mwezi wa Ramadhan, baada an yantahi Ramadhanu, baada ya kuisha mwezi wa Ramadhan. Fi ayi waqtin min as-sana, katika wakati wowote katika mwaka. Walakin qabla Ramadhan al-qadim, lakini iwe kabla ya Ramadhani ijayo. Kwa hii ni hali ya pili ya mgonjwa ambaye yashuqu alayhi as-sawm, anauma maradhi, lakini maradhi ambayo yanampelekea kupata uzito katika kufunga. Huyo ikiwa maradhi yake ni katika maradhi ambayo ni al-'aridha, yani kujitokeza kisha yanaondoka, basi huyo atakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhan na atakuja kulipa katika masiku mengine. Alhalatu thalitha, hali ya tatu katika ahwali za mgonjwa na ugonjwa pamoja na saum, an yakuna marida maradan la yurja bur'uhu, ni kuwa ameugua maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake. La yurja shafauhu, hayatarajiwi kupona kwake. Ameugua maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake, si maradhi ambayo yanatarajiwa kupona mwaka huu wala mwakani wala mwaka unaokuja, bali ni maradhi ambayo madaktari wenyewe wamekata tamaa kwamba huyu ameugua maradhi ambayo kupona kwake si rahisi. min al-amradhi al-musta'siya, katika maradhi ambayo sa'bun ilajuhu, ni kuzito kupona kwake. Al-musta'siya ay sa'bun ilajuhu, kupona kwake ni kugumu, si rahisi kupona maradhi hayo.
allati tataakharu, maradhi ambayo huchelewa, fi shifai, katika kupona. Allati, ambayo, tataakharu fi shifai, huchelewa katika kupona. Kasara'i, kama kifafa, kama maradhi ya kifafa. Wasukari, na maradhi ya sukari. Walkila, na maradhi ya figo. Lakin akaweka katika alqausaini, katika mabano mawili, wayukhbiruhu ad-dakturu thiqatu fi amalihi, na amkhabarishe yeye daktari ambaye ni muaminifu katika kazi yake, ndiyo ampe habari kwamba maradhi haya ambayo wewe umeugua, sawa yatakuwa ni maradhi ya as-sara' au yatakuwa ni maradhi ya as-sukari au yatakuwa maradhi ya al-kila na mengineyo katika maradhi ambayo la yurja zawaluhu, hayatarajiwi kuondoka kwake wala hayatarajiwi kupona kwake, awe amekhabarishwa na ad-dakturu thiqa, daktari muaminifu, fi amalihi, katika kazi yake. Manake ni mtu mbobezi katika kazi yake, anayefahamu magonjwa, si yule daktari ambaye kwa sababu anajua kutibu malaria, anajua kutibu tumbo, UTI, basi akakwambia na yeye kwamba maradhi haya ni katika maradhi ambayo hayaponi, la yurja zawaluhu, hayatarajiwi kupona kwake. La hasha wa kalla, bali awe ni ad-dakturu thiqa fi amalihi. Akamkhabarisha huyo daktari anna sawma yu'dhihi, hakika funga itamtia tabu kwa kule kufunga kwake. Wa yuaddi ila mudha'afatin khatira, na itapelekea katika matatizo ya hatari. Yatadarraru biha, ambayo atadhurika nayo. Fahadha yafturu, mgonjwa huyo wa aina hii atakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa yut'imu an kulli yawmin miskina, na atalisha kwa kila siku maskini mmoja. Likulli miskinin sa'un min ta'ami ahli albalad, kwa kila miskini, kwa kila maskini atapewa sa'un, pishi, min ta'ami ahli albalad, katika chakula cha watu wa mji. Kwa hivyo sharti daktari atoe taarifa kwamba mtu huyu hawezi kuvumilia njaa kwa maradhi haya aliyoyapata, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Mtu huyu hawezi kuvumilia njaa kwa muda mrefu, inabidi apate chakula kila baada ya masaa mawili au kila baada ya masaa matatu. Basi mtu huyu hukumu yake atakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, na atalisha kwa kila siku maskini, na kila maskini atamlisha pishi katika chakula cha watu wa mji. Thumma yaqulu hafidhahu Allah, wala tudfa'u al-kafaratu malan, na wala haitolewi kafara mali. Wala tudfa'u al-kafaratu malan, na wala haitolewi kafara ya kulisha kila siku maskini akatoa mali. Bal ta'aman, bal tudfa'u al-kafaratu ta'aman, bali hutolewa kafara ikiwa ni chakula. Kafara inayotakiwa kutolewa ni kafara ya chakula, sio mali au pesa. La hasha wa kalla, illa idha dafa'aha li jihatin, isipokuwa pindi atakapoitoa kwa watu wa upande fulani, watu ambao wako mbali na yeye. Wawakalahum, na akawawakilisha wao, akawafanya wao kuwa ni mawakili wake yeye. Bi an yashtaru anhu, kwa kununua kutoka, kumnunulia yeye ta'aman, chakula, wakamnunulia yeye chakula. Bi an yashtaru anhu ta'aman, kwa kumnunulia yeye chakula. Wa yut'imunahu almasakin, na wakalisha maskini chakula hicho. Wa yut'imunahu almasakin, na wakawalisha chakula hicho maskini. Fala haraja hina idhin,
hapana uzito wakati huo, lianna at-tawkila jaizun, kwa sababu kuwakilisha ni jambo lenye kufaa katika sharia ya Uislamu. Yawezekana mtu akawa yuko mji wa mbali akakosa uwezo wa kuwapata maskini wa kuwalisha, lakini pakawepo pahala pengine ambapo wapo hawa maskini wa kuweza kuwalisha, kisha akatuma pesa, wale watu wa kule wakamwakilisha yeye, wakanunua chakula na wakawalisha maskini kwa idadi ya masiku ambayo yeye amekula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. السؤال الخامس والعشرون، صالي ل25. يقول حفظه الله: ما حكم استعمال الصائم للإبر؟ نيبي حكم يكتميا مفنغاجي سندانو. ما حكم استعمال الصائم للإبر؟ nipi hukumu ya kutumia mfungaji mwenye kufunga sindano? Yule mwenye kufunga kutumia sindano, jambo hili lina hukumu gani katika sharia ya Uislamu? Aljawab, yaqulu hafidhahu Allah ta'ala: al-ibru binisbati lis-saimi naw'ani, sindano kwa munasaba wa mfungaji ziko za aina mbili. Al-ibru, sindano, binisbati lis-saimi, kwa munasaba wa mfungaji, naw'ani, ziko za aina mbili. Al-awwalu, aina ya kwanza, al-ibru al-mughadhiya, ni sindano za chakula. Al-ibru al-mughadhiyatu, sindano za chakula au sindano ya chakula. Wa hadhihi yafturu biha as-saimu, na sindano za namna hii, yafturu biha as-saimu, anafungua kwazo mfungaji. Ikiwa atachoma sindano hizi, sindano za chakula, atafungua kwa kupitia sindano hizo mfungaji. Wa alayhi an yaqdi dhalika al-yawm, na ni juu yake kuilipa hiyo siku, alladhi istamala fihi al-ibrata, ambayo ametumia ndani yake sindano, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Kwa hii ni aina ya kwanza kati ya aina mbili ya sindano kwa mujibu wa sharia ya Uislamu kwa yule mwenye kufunga. Athani, aina ya pili ni al-ibru al-ilajiyya, ni sindano za dawa. Al-ibru al-ilajiyatu, sindano za dawa ambazo hazina ndani yake chakula. Wa hadhihi la tuftiru saima, sindano hizi hazimfunguzi mfungaji. La tuftiru saima, hazimfunguzi mfungaji. Sawaan kanat fil warid, sawa sawa itakuwa ni katika mishipa, yani sindano hizi zinachomwa katika mishipa, au fil adli, au zinachomwa katika misuli, au fil adl, au zinachomwa katika misuli. Wa innama alladhi yuftir, na hakika si vinginevyo sindano ambayo inayofunguza, ibru taghdhiyati khassatan, ni sindano za chakula khassa. Sindano za chakula ndizo sindano ambazo zinazofunguza. Ama sindano nyingine, sindano za dawa za kawaida, la ba'sa bihi mtu kutumia katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa sindano hizo zitachomwa katika mishipa au zitachomwa katika misuli, hizo hazifunguzi kwa mujibu wa sharia ya Uislamu. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.